wacha nikwambie kitu msikilizaji wangu. I want to talk to you today. Sawa, especially mtu ambaye umeajiriwa mahali ambapo mnafanya kazi watu wengi. Alright? Yule colleague wako pale sio rafiki yako. I repeat. Kwa sauti kubwa. Sawa. My people at the back, I hope you're hearing me. Yule colleague wako pale kazini sio rafiki yako. Anaweza jifanya mtu mzuri, anaweza jifanya rafiki yako, anaweza jifanya na kuongeleshaga vizuri, anaweza jifanya na kuaga karibu na wewe. But let me tell you one thing. Mambo yakija kugeuka ama kitu kikija kutokea, weka ukijua kwamba huyo ndiye atakuwa mtu wa kwanza kukuruka. Yale mambo ambayo mmekuwa mkiongea, mnasengenya sijui bosi, mnasengenya sijui colleague mwenzako, sijui mnasengenya nani, sijui mko na terms zenu, majina mnaitana, kaa ukijua kwamba atakuchomea na utafuto kazi, utamuacha pale. Sawa. So tread very carefully wakati ambapo uko kwa hizi kazi, wakati ambapo unafanya kazi na colleagues wako. Sawa. Utazungumza na colleague wako, kumbe yeye chini ya maji ana rekodi. Yes, kwa sababu ameshaona kwamba wewe tayari ni threat. Ameshaona kwamba wewe tayari vile unakuja hivi, anaweza kuja uonekane kwamba unafanya kazi mzuri kumliko. Anaweza kuja uonekane kwamba you are not competent but they are. Sasa unaamua njia ya kumweka chini. Kwa hivyo jamani, ukae ukijua kwamba ukiwa pale kazini, wewe fanya kile ambacho kilikupeleka hapo, fanya kazi yako, go home. I hope tumeelewana. Kuna story moja ya mwanadada ambaye alikuwa anasema aliajiriwa kazi, alikuwa anafanya kazi tao, lakini akasema kwamba hela ambayo alikuwa analipwa ilikuwa ni hela kidogo. Na pesa ambayo alikuwa anapata pale, ulikuwa unapata mostly anaitumia kwa transport. So at the end of the day anabaki bila pesa ama anabaki na madeni. Nasema kwamba alikuwa amepata kazi nyingine karibu sasa na home, yenye at least anaweza save ka kitu, at least anaweza lipa bills. Akapata kazi tu, and trust you me, hakumaliza hata mwezi. Yeah, na hii ilisababishwa na colleague wake. Nasikia alikuwa anasema ni kama huyu colleague alikuwa na date na boss, ya? Yeah, hii ni nyingine. Lakini kwa sasa tuendi hapo. Tutaiongelea siku nyingine. Alikuwa anasema kwamba ni kama huyu colleague wake alikuwa na affair na boss. Na sasa ikapata kwamba hakuna siku tu anakunywa hapo chai, akasema aletewe chai, and then akasema kwamba mimi sikunywangi chai na hiyo kikombe, nataka tu niwekee chai kwa kikombe kingine. And then sasa yeye anasema aliuliza tu vile tu mtu anaweza uliza, kwa hii era kweli kuna mtu anachagua kikombe? Kwa sababu anasema ilikuwa tu ni kikombe fiti, ni kikombe tu nzuri ambayo iko sawa. Hivyo tu ndio huyu msichana alipigia boss simu hizi kazi. Wakati ambapo unafanya kazi, alipigia huyu mwanadada akamwambia kwamba kazi imeisha na aende nyumbani. Akajaribu hata kumbembeleza, lakini decision ilikuwa ishafanyika pale. Imagine. Na alikuwa anasema, alikuwa hata analia, anasema maskini, mimi niko na hata mamangu nafaa kumlipia therapy, niko na bills za kulipa, sijui hata naanza wapi. I don't know what to do. Kwa hivyo ukae kujua pale kazini kwako kuna mtu ambaye yeye kazi yake hataki kukuona ukiendelea, hataki kukuona ukifanya vizuri. Akiona tu kidogo ni kama umeanza kushine, anazima. Akiona tu kidogo ni kama umeanza kupendwa na bosi, anazima. So jamani, be careful wakati ambapo unasema maneno, wakati ambapo unaongelesha watu pale kazini, wakati ambapo una interact na watu. Be very selective na words zenye unatumia. Be very cautious na maneno yenye unaongea, kwa sababu huwezi jua huyo unayeongea na yeye ukidhani kwamba ni rafiki yako pale kazini, umdhanie ndiye siye. Wahenga walisema, na hiyo sidhani kama wanashangaa, kwa sababu ni ukweli. Umdhanie ndiye siye.